yubata mariogo onsi mbabwate lab department asabakulingoria amarwire au mbabwate bukoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbabwate bukoreri bwa oncology gukora bari dialysis mbabwate emergency wing na wigo amariganya buna yeguru asibu mbabwate maternity wing igati bukoreri bondo bunge niko bagotoka sebara ya Kisumu Migori imeyumuchiriga umusungo asamange bakeresi bigotera sechi namba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Happy Sabbath ngano nyeri tukirigaria erire chitariki 20 na isatu mutenyo yega ogatano bwerere buyo moncho murigereria ugetembe TV andonsia sore karibu sana ikionga chinsa ibire cha wono maragoba nchenkuru kwa Matilda Oboigwa na Veni Nyabuke cross nsemo eri yebe manyerere na boigwa kukonyolewa na chitariki chiga 20 na isatu nigolire litukorio konyorania na boigwa komanya abantu igoro yoburire wa obstetric fistula kose wa fistula ase abangena higo karanseke nyare ukomanya kora asensemo yikionga hayatikire na boigo asensemo eli yengambo tuchikurigiria amangana yobo chenu karibu sana ike nekionga chinsa ibere. Karibu sana mwancho murigire sangana into chisemo cha Facebook na bwego YouTube yemo asemo na nekero ngo chaka ni gobono kupatikana no commentakana ko bikorwa kiwaba byabasaye abange gosiria magimabo asichinjira cyo bututukano na bwego abana bekegoriegeke ni gobono omo pastor osumurandia oyo manyikanete na Pastor Thomas Nyakundi oyo bwego oli murai asekanisa yege Adventista ya ikanisa yiga Adventista emanyikanete buna Nyamira Westfields bono anyari weso kyana kubolia abayiboli kubwaterana nabagambi nabwigone ikanisa kwene kibuna abana babo banyare konyora gose banyare konyora amegerio ayo akubakonya na kubwa mono asasingirire buna obutumikibwe mitandao ni gubwabire bokoreta obube obonge nganonye bubwatobya asibona boli na nerebya anemono abasaye kosemigwa ase engana eyo kwa Pastor Thomas Nyakundi umurai we kanisa yegi Adventista sakuru kwa Nyamira Westfield bono igo tole skuru yeito ya Nyakongo Boys High School igo toro asenge nchotubwate chuma yokuranderia abana ikuru kwa nga Spiritual Week of Emphasis mune kanisa mangana nale tokorora ko benseye ya abana bake bagoitwa abana bake bakonywenya sole abana bake bagoswa sebintu byogosalia igo mune kanisa gatogoteba nga abaiboli ne kanisa ntubwatense menene yokubakonya igo twaikire asugusalika kuroko nene asenge njo twasoa kelie koro kwa nga digital platform asense ya ikire kerege nto kego chakoboko asesimi yao ose aso mutandao bintu byonsi na bikoba amangana ya yo mutandao namaya na indingo konyara abandi gosoma na gusuka namangana mabe nara aso mutandao wono mune kanisa goto kwegeria abana baito bamanye ense meri engiya
abana babange tokora bagukwanyo na abana abanyarukasi chi university igo bagutumia omutandao konyora abasani anio moeri bagukora bakorera goitwa igo na baibori na barayi benseye kireke goringita kiri kwigerigwa iguru y'omutandao responsibility nene yogo konya abana tari esukuru na baibori abanyene moibori na mayeto omwana oye buya munakumukine yeto mukine tine chimbu chingi ya gabaswahili bagoteba nga onye tokumukini buyense kumukini emuira anywe chinyasore emuira aso bunyaka emuira aso boibi emuira aso gosaleka igobono nabona ari gokuranga abaibori baito n'abarimu baito n'abarayi bonse tubwaterane ntotiga abana baito egesaku gieito gesire na geto nigo egenderete kubekwa ase abaibori bonsi koenekia buna basomirie abana babo na kolengana no mwalimu munene w'esukuru ya secondary ya St Don Bosco aserieta Mr Andrew Nyamari uyo boigo tebire buna chisemi na chio chioka chiranyara gukonya mugusi nigo bono atebire nire buya baibori komanya obuya bogosomi abana kagukwana nabariki bamangana amaya mugasolero nigo atebire buna aborokiwa ao nigo babwatebiego ao anemono ase umuroberi wiga OCBE asatebire abaibori bonsi mbabonete kweneke buna abana babo banyare gwikirania alia babwate naboigo amarurari babwate ase amagimabo kenen keyo asenga ke abono umuntu okuruku mugusi aratebe ara umwana muno mwana tuyasintoroche embuna yaerire ile mbuna etakoera nejisembe ere ntaba songo bakoruka na limitless igo our investment priority yentege tangani kabisa nejisembe uratigiro mwana ina rumwando urabashwari biyamona se bana mwato wa grade 10 mwato abana nabange around 86 abo togendrete na bubiya sana ase system yenya ya CBE unatuanyarorire nere tofauti na system ya 844 abana abego barabangu mono sana nande okorwa bale nirango ya masomo sana nabono kwa vatule STEM na social sciences na go explore tole possibility ya arts and sports science as STEM tubwate sub learning area ya media technology ya grade 10 abana babwate gangairo chikoba abararia nabarikia mangana nabatuki igo media houses inchi akerebia chiangaire support yanene kulingana ntara twara facilities lakini werure batubwatesia na nimba kerenga mbia mono na community itonko yoboria na baroba chip in eko yaram learning area ya media technology beta gete every 5 yinge sana ibi abana banyare ko ba complacent no muremoye nekende naro chikobori bali bali kastir tiga abana baiche skuru basome na umuwaziri w'echisemi me kaunti ya Nyamira CPAN Emily Ongaga nikobono asintunda yende aboririe ko basegeta usaboririe abana abaiburi koeneke buna babasegitira abana babo kwegera chikosi cha maboko elio banyore ubumanyi bukwegendereria kebugima nonye nabo nigo muwaziri oyiga bono atebire buna serikali ya kaunti ya Nyamira inse yo burai wayo mugavana bwe kaunti yo umuske Amos Ekimominyaribo nigo bono yabeire kiko basira aborokiwa angechiribu ibere abo bagosoma ase chiskuru 25 nemo chimanyekanete buna vocational training centers che kaunti ya Nyamira. My name is CPA Emily Ongaga, tuko waziri wa elimu, teknolojia na ufundi. Department ya Education
ndio ile department ambayo inasambaza uji afya katika mashule, na hii uji afya tukishirikiana pamoja na department ya agriculture pamoja na Higher Your Excellency katika department yangu ndio ile ambayo inasimamia ufundi. Ufundi ni vocational training. The future is vocational training, technical skills, na katika ward hii yetu ya Matuta tunayo vocational training moja ya Inogu, na ninaendelea kuwahamisha wazazi, tafadhali encourage your youth to attend, to enroll in vocational training. His Excellency the Governor is supporting around 2,000 trainees. Last year we partnered with the KCB Foundation to ensure that we build skills within our young people. Around Nyamira County, we have a total of 26 vocational training, and parents wakulima, nimesikia kwamba you are coming from different sub-counties. In your sub-county, we have around 26 vocational training. Find out ile ambayo iko karibu na wewe, na please encourage our youth to attend. Mwancho murigereria kubotekana no gukina kwa rigori ria maguta ya petrol ime yense ya Kenya ni kubono museneta we county ya Nyamira musikio kongo mugeni bono anyare kuboria ababunge na boigo abaseneta obeke metwamo na boigo gusange birengererio buna baranyare gukonya abakenya kurwa ase muchando yo ka ukwana kurwa ase constituency ya Luanda iyo gutoka ime county ya Viga umusikio kongo boigo nigo aborire buna nerebuya umurai bwense gutegerera abakenya chinga kibune chiga ekero rigoririo bugima rigenderete gukina kegima. Maneno ya mafuta, sisi tunasema ukiongeza mafuta ule anaumia ni mwananchi au namna gani? Si bei ya pikipiki itaenda juu? Na sisi tumesema tunataka wajumbe tuhesabiwe sisi wote. Turudi bunge. Tunasema kwamba sisi ndio wawakilishi wa nyinyi. Nyinyi ndio mmetuchagua. Tuongee kwa niaba yenu. Si namna hiyo? Na tunasema turudi bunge, sio ile mkutano ilikuwa Mombasa jana. Kwa sababu wale sio wawakilishi wa watu. Sisi wajumbe ndio wawakilishi wa watu. Na tunasema kwamba wajumbe tunataka petroli, diesel ibaki kule ilikuwa kabla Ruto aongeze. Hiyo tuko pamoja? Ama mnataka iongezwe nyinyi? Mnataka iongezwe? Watu wa Rwanda mnataka iongezwe? Mnakataa isiongezwe? Tuko pamoja? Si mko na seneta wasasi kwa hiyo maneno? Si namna hiyo? Tukisimama bunge tuhesabiwe. Mimi seneta wa Nyamira nisimame na watu wa Nyamira. Ososi asimame na watu wa wapi? Wa Vihiga. Si namna hiyo? Kwa sababu sisi tunamwambia Mheshimiwa Ruto ukiongeza hiyo petroli ni chakula unaongezea mwananchi. Si ndio? Na kweli wacha tuambiane ukweli. Kabla useme unajenga nyumba, fikiria ile ugumu wananchi wanaenda kwa tumbo kwanza. Si nyinyi mko hapa hata kumeza mate ni shida. Kwa sababu ya umasikini. Yaani kumeza mate ni shida. Lakini unaambiwa unajengewa ghorofa. Mnajua inauzwa pesa ngapi? 3,500,000. Ule wako na hiyo pesa atanunua nione hiyo. Mwenye wako naye. Niko mtu wako na hiyo pesa. Nasikia wapi? Hakuna. Mwancho murigeria sengane yoyo kwa yogokonga kwerigori iriobugima emergency ya Kenya ni kubono muraibu kiama kya Wiper Patriotic Front umusikie Stephen Kalonzo Musyoka bono anyarire gutukuterare finance bill yo mwaka uyo iga 2026 asibono anyarire kwera buna gwetira asi igati yebintu biri bibekiraro bigocha kurigererirwa nigo atebire buna nigo muchando obiri gukwenekirwa na boigo koreta ubututukano na korokia buna uburai gusabarai bale serikali bataribanga satebire buna nigo ensemo yo kwamereria serikali erachekwenekia buna ya segetire abakenya gutuguterare finance bill gusomorobero bwe budget bumakoyo iga 2026 finance bill ya 2026-2027 ambayo hii finance bill ikipitishwa ndio sasa itagharimia uchaguzi ujao bajeti hiyo. Na kwa hivyo tayari sisi kama United Alternative Government tumeangalia na tukaona makadirio mengine hapo ya kuumiza zaidi wananchi.
Kwa hivyo next June tukikumbuka mwezi wa 3 mwaka wa 3 tangu vijana Gen Z wawe, tutakuwa pia tukipinga vikali mengine ambayo Bwana Ruto na serikali yake wanaweka juu ya mambo haya. Na kwa hivyo tunafanya haya kwa njia ya amani. Mkutano huu tunakutana katika hali ya amani, na tunataka amani idumishwe nchi yetu. Now, have you ever imagined for you to gain lasting peace, you have to sacrifice, sometimes bitterly, because peace is not the absence of sometimes conflict. Conflict can bring peace. Na watoto ndio walifanya mambo hayo. Kwa hivyo tukiwa hapa leo tutazidi kuongea mengi. Niko na marafiki zetu ambao wamekuja, kwanza wengine wamesafiri kama ndugu Rigiji, na tadhani hivi karibuni atajiunga nasi tena. Wancho murigire asengane iyo tokugenda umutimoko moke kurende tobasa guska enderera kurigiriria kionga chinsa ibiricha bono muragoba naboigo ningirane ukumanya yanda mange anna mono kurwa ase serikali enene naboigo kurwa ase ebiti byechigosori. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbwate course ya Driving ucha sabali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samariata n'engoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkanyora ari kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyorale. Karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi bachagotokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi nigutasi kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubugima bumakiaya. Dalila Busungu Medical Center igoba bato bukoreri aho buno mbawate pharmacy iyo bata maryogo onsi mbawate lab
department asaba kulingoria amarwire au babwato bukorerwa ICU ulia bwa theater guse radiology mbabwato bukorerwa oncology ukora bari dialysis mbabwate emergency wing na wigo amarigania buna yeguru asibu babwate maternity wing igati ubukorerwa ndubunge niko bagotoka sebara ya Kisumu Migori imeyumuchiriga umuzungu asamange bakiresi bigwetana sechi namba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri asorugongo ruri rwa Coast Kenya ikiro litukoria rero nyara gutarira gati yechinsemo cie county ya Kwale na bwigo county ya Kilifi na chinga kiecho nigo anyara gukwanira ubuya bukwena na chisemi wochiase bana zaborokiwo wonsi ime yense ya Kenya na bwigo nyara gukwanira emiroberi emengi ya serikali ya ebwate rikonekia ubuyase wizara buneyo yechisemi wizara yobochano bwigo chinsemo chinde. Kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Na wauliza nyinyi watu wa Kwale, jameni, msiniangushe. Mimi sitaki mtoto wa Kwale awe anatoka jamii gani ama jamii gani, waende shule. Tumeweka pesa ya kutosha shuleni, tumejenga madarasa ya kutosha shuleni. Tunataka kila mtoto awe shuleni, ndio tuwe na usawa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili lazima niwaeleze pia nyinyi watu wa Kwale ni kwamba mambo ya matibabu, kwenda hospitali, mimi nimesema hatutaki tena mwananchi auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ama atumie pesa ya biashara yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali sasa italipwa na bima ya afya ya serikali kupitia kwa mpango wa SHA. Kila mwananchi, mimi nakuuliza wewe mwananchi, kazi yako ni kujiandikisha ndani ya SHA. Ukishajiandikisha ndani ya SHA, wacha yale mambo mengine, wewe enda hospitali utibiwe, upatiwe dawa, kama ni sindano udungwe, uende nyumbani bila ya mtu kukuuliza pesa. Mambo ya pesa italipwa na gharama ya serikali. Msambweni hoye! Msambweni hoye! Shida tu iko moja. Nyinyi watu wa hapa Msambweni, shida ni ngapi? Niwaambie mali shida iko. Wengi wenu hawajajiandikisha ndani ya SHA. Mimi nimesema kila mtu ajiandikishe ndani ya SHA. Kila mtu afanye nini? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA, nione wale wamejiandikisha. Basi wale hamujajiandikisha, mimi nawarai kila mmoja wenu ujiandikishe, kwa sababu ukijiandikisha sasa ndio tutajua tutapanga madawa kiasi gani, tutapanga madaktari wangapi, tutapanga vifaa ya hospitali kiasi gani, ndio tuweze kushughulika na matibabu ya kila Mkenya. Na umubunge webunge ya Kiharu Moskendi Ndinyoro niko bono agenderete gukwanira uchumi yense ya Kenya na kuba muno ikiranyare kuburia abaraya numuno ababunge kweneke buna asi emiroberio serikali agenderete kurigireria na bwigo bitambukiro ya berege kuimukia asi amangana yeligori ria maguta ime yense manyare ko weneke buna tivarache komenta emechando yende ase uchumi yense ka ukwana litkolia lero nigo Moskendi
Ndindi Nyoro anyare kwera buna nerebuya engana yogokegwa kwebango eyu ya VAT igutumika ase amaguta enyare gukegwa kurinde asinchira erendo ngeta chikoleto muchando anu munasokonyora chibesa chia kwenekia magendero ime yense. Fuel, there is a trade-off we must make, and I want to address this very respectively. The issue about fuel has a lot to do with transportation, but a lot to do with the welfare of Kenyans also. So as the government negotiates with our brothers in the transport sector, remember the buck will stop with you paying the fare. So a vehicle is a vessel to transport you. They will just inbuild the rise in cost of fuel as part of their cost. And then they'll do a cost push inflation on your fare. That's why I want to reiterate and confirm to all of you my proposals to Parliament of cutting VAT in the meantime from 8% to 0. Number 2, of reducing fuel levy by 7 shillings. 3, of agitating for the cut in the profit margins of the people involved, and of getting an extra 5 billion from Fuel Stabilization Fund to subsidize diesel. Notwithstanding the communication we had today, my parliamentary process will still continue next week. Ase kionga chigosori etimu ya basubati ya Shabana Starlets nikubono yabiriki gusukirwa na gukiniwa kurwa Women National Super League ochia ase Women Kenya Premier League aiga nigo akokorekana ase nkoyo siniga korekana ase nkoyo yabo yobanyara kogosoria yomoerio amo ne timu ya Lowland Starlets ase bono banyara kuyita chigoli 3 ase egoli ya mumurikito Tyson Manyara na utumanya ase roboti oro. Timu ya Shabana Starlets eyo ase chingoyo chae chichonsi banyalire bakogosoria nigo babeire bakubwa chingoyo 13 bachire makali chingoyo 5 na tibanya koitwa nonya neyemo ase engoyo yabo bagosoria amone timu ya Lowland Starlets ase getikia Kadino Tunga Mosocho nigo banye ikora chigoli 3 ase yemo obubuyobo mbwagera baegwa egekombe ky'obunyangongo na gusukirwa kuro Women National Super League which ase league enene ya Kenya FKF Women Kenya Premier League. Dominic Oyori na CEO ya Shabana Starlets nigata babuna nigo babe komokia kwa eneki abuna nabo bagotangana ase MSU ya WNSL. Shukuru Mungu kwa kazi ambayo tumefanya na kwa kutuwezesha kufika kwa wakati huu ambapo tumekuwa promoted kwenda kwa Women Premier League. Shabana Starlets imekuwa dream yetu ya kucheza mara moja na kushinda na kupanda kwenye ligi ambayo tumewezeshwa na tumemaliza kwa sasa. Omokochi omonene o Shabana Starlets Pito Gechi nigane kebuna buche kwebanga bale buna bago chikosoa ase kemina kenene kia Kenya. We are going to compete 22 ko participate, so tutafanya matayarisho yetu vizuri to plan well for the Premier League and then tuweze kusalia bado hapo juu. Yeah. Sharon Wanyama nere captain ya Shabana Starlets nigata babuna nonya babeire bakonyora emechande menene buna egeti ase bakogosoleria nigo agokigwa no bubuyobuo. Taking us back since tulianza pre-season, it has not been an easy journey. Tumepitia vitu mob. Tumepitia challenges mingi sana in terms of kupata grao, in terms of facilities, but still we are grateful for the little that tumepata. Ningetaka kushukuru all those people wame come in to help us, kina Kisi School to Kisi University to Kadino Tunga to Nyaore. We are so much grateful for that. Taka pia kushukuru like our technical bench kwa kuona sisi wametushika even in our laws. Selina Nyaboke oyo obatenete Shabana Starlets nigata babuna Shabana Starlets neye moye timu ase Kenya yabereke kokolia buyake gima. Promise the girls promised us one run, and for sure we have had one run. So among those teams in Kenya which has gone one run, Shabana Starlets has set an history,
And I want to be very grateful to the support and the sleepless prayers from the management and other family stakeholders. Niko boigo abataniri baina na emipira amone chi uniform chobo kosolia gochia eskuru ya Cardinal Otunga Mosocho amone skuru ya Nyanjwa bune njira ya moyo korokio mogoko na boigo kinia ebiegwa ile hali ya ushirikiano na Cardinal na pia tutafanya vile vile katika shule ya upili ya Nyanjwa, na vile wanapoenda kuanza michezo yao katika hali ya shule za upili tunawatakia kila laheri ya kwamba hizi sasa ndio zile shule ambao tumekuwa tukishirikiana na tutaendelea kushirikiana. Niko yabeire ububuyo bonene ase timu ega y'abasupati Shabana Starlets yanyarire gukini gugose gutirigwa gocha se WKBL yani ese engoyo eri enene ya Kenya y'abasupati. Kuripotera Getembe ruga segeti kia Cardinal Otunga Joy Cliff Tyson Manyara. Mwancho murigiria buno tugukorire kionga chinsa ibire chabona marago bakorende tubasaguska kero turachi gosoa ase engambo lituko ria rero ase turachi kurigereria amangana obstetric fistula kusuburire wa fistula obo bono turanyare gutwara umumanyi anyare gutumanya haiga asinchira ere ya bene tubasaguska gendera kurigereria Getembe TV nchenkoro Matilda Obaigwa nyavuke ven koro ase bimanyiriro gendera kurigereria chinsa kusukurigereria engambo asichitage kachinge chire bosio. Hospitali ya Busungu Medical Center igoba batu bukoreri aho na